kuona ni strategy ya mchezo kwamba hii mechi na mahitaji gani na baada hapa na mahitaji gani, kwa sababu mechi ile ambayo tulicheza kwa Kongo tayari unaongeza bao 2-0 mpaka unafika kwenye dakika kama 60. Absolute yangu mwanzo sasa kufikiria namna ya kumaintain matokeo yaliyokuwepo na kutunza energy kwa ajili ya mechi inayofuata ambayo haikuwa na siku nyingi. Kwa hiyo mwalimu alikuja na strategy tofauti kwamba leo unahitaji kwanza kushinda bila kujali unashinda ngapi, kinachohitajika ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo cha kwanza ni wewe usifunge, cha pili ni wewe upate goli. Sasa nafanyaje vitu vyote viwili kwa wakati mmoja na kwa usahihi? Na lazima iwe na strategy ya tofauti, inaitwa kama tunaweza kushambulia vyovyote yavyo, lakini muhimu tusifunge goli ama tusiruhusu kufunga, kwa sababu kama unaruhusu kufunga maana yake automatic na kuondoka kwenye mashindano. Kwa hiyo kongole kwa wapiganaji wetu, wamepambana na wameonyesha ubora ambao tulikuwa tunahitaji. Nafikiri cha kwanza ni kwenye eneo la transition zote mbili, wakati wewe unazuia, wakati wewe unashambulia. Yani transition tunasema ni kipindi cha kuhama kifikra na kimatendo, wakati ambao ulikuwa unatoka kwenye kushambulia, sasa unashambuliwa unahamaje, na wakati ambao unatoka kwenye kushambulia unaenda kwenye kushambulia unahamaje. Stars wamekosa nafasi nyingi, lakini kuna hizo nafasi ambazo wamezikosa leo ndio zile ambazo zinakuonyesha kwamba walikuwa makini kwenye transition, kwa sababu kama usingekuwa makini kwenye haya maeneo, maana yake usingeweza kutumia kile ambacho walikuwa wanakitaka. Nafikiri gini hiyo kwenye mchezo wa leo, kama tutakuwa wakweli, wametengeneza nafasi tatu, lakini Stars wametengeneza nafasi zaidi ya sita. Nne zimekuwa ni clear chance, lakini mbili zilikuwa ni obvious, kwa hiyo hauwezi kulaumu. Lakini kilichokuwa kinahitajika ni Stars waende AFCON, na alhamdulillah imesonga kwenda kwenye hatua ya AFCON. Kabla mchezo wa leo, uchambuzi ulikuwa ni mwingi sana kwenye vyombo vya habari, hasa namna timu yetu inavyocheza kipindi cha pili. Wachambuzi tuliwasikiliza mkisema timu inapofika kwa zaidi ya 70 wachezaji kwanza wanakata moto, lakini hata option ya wachezaji walioko bench uone ikiendana na quality ya wachezaji ambao walianza. Lakini mimi hata kama sio mchambuzi, nimeona kuna tofauti wa hiyo pumzi iliyokuwa inatajwa kwenye mchezo wa leo na zile walizocheza kwenye mchezo wa Ethiopia. Bahati mbaya natani jibu tuuma na watu wengine ambao mimi sijawahi kuisema, lakini kwa fikra nyepesi tu nafikiri, hii ni ufikiri wangu, mimi kama upote nafikiri watu wanazungumza vile kwa sababu kila mmoja ana interpretation yake kwenye mpira, na tunaweza tukautazama mpira watu wote hapa, lakini bado kuna mmoja siuelewe hata hapa. Yaani mimi na wewe tunaweza tukakaa tunatazama mpira, aidha mimi ama wewe, mmoja siuelewe kabisa, licha ya kwamba wote tunautazama mpira mmoja. Kinachotokezea ndio kile ambacho nimezungumza mwanzo. Kila mechi ina mipango ambayo haifanani na mechi nyingine. Mechi dhidi ya Ethiopia ambayo unajua kwamba hapa nimeshapata bao mbili, haiwezi kuwa sawa sawa na mechi ambayo unahitaji goli kwenye dakika yoyote, ama unahitaji tu kupata goli la msingi ili uweze kuamua matokeo. Kwa hiyo nafikiri kilichokuwa kinatofautiana ni vipaumbele kulingana na mahitaji ya mchezo wenyewe, lakini pia ni mbinu kulingana na mahitaji ya mchezo wenyewe. Haiwezi kuwa mechi ambayo unahitaji alama tatu za lazima iwe sawa tu na ile ambayo tayari umeshapata matokeo ya msingi ambayo unahitaji. Unachohitaji ni kulinda striker wao, kwa maana ya timu ya taifa ya Gilles hata anacheza Dortmund kwa sasa. Kwa hizi hatua za makundi ndiye ambaye anaongoza na magoli sita kwenye michezo mitatu. Alikuwa anazungumzwa sana na kulikuwa kuna viulizo kwamba tutacheza vipi ili tuweze kumzuia, lakini tumeshuhudia mpaka dakika 90 zimetamatika, sikumbuki kama amepiga shot at target. Sergio Ras amepata nafasi mbili zote za kichwa, hakufanikiwa kufunga. Sidhani kama ni tunapaswa kumlaumu wewe. Tuwapongeze zaidi wachezaji wetu namna ambavyo alidistabu utulivu wake, kwa sababu ile ya kwanza ameresive mpira kwenye eneo ambalo Daka kamweka mgongoni, lakini pia Diki amekaa mbele yake, maana yake hata angelazimisha kupiga, ndio maana amekuja kuinodi mpira kwa amekuja kuinodi kwa kipaji cha uso, ule mpira ukaenda pembeni, isingekuwa rahisi. Lakini la pili ilikuwa ni kwenye goli hili, mpira umepigwa cross akaenda kasafiri ya wane, lakini tayari alikuwa kwenye offside position mtu ambaye alimpigia cross. Kwa hiyo sidhani kama tunapaswa kusema ni mchezaji mbaya, kwa sababu kuna muda alireceive nafasi moja atahitaji kuonesha kwamba ni hatari, na kweli alionyesha. Lakini tuwapongeze zaidi wachezaji wetu namna ambavyo walikuwa wanashirikiana kuhakikisha kwanza mipira ya mwisho imfikie kwa wakati, pili kuhakikisha kwamba ile mipira ambayo alikuwa anahitaji, kwa sababu Grassi sio mchezaji, ni mmaliziaji. Kuna tofauti ya mchezaji na mmaliziaji. Kuna wachezaji ambao wanaitwa inclusive strikers na exclusive strikers, kwa maana mmoja anahusika kwanza kwenye build up mpaka kwenye kumalizia. Grassi sio mtu hivyo. Grassi anahitaji tu mpira afunge, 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 afunge. Ni mtu hatari sana kwenye 1-on-1, lakini
Alhamdulillah kwetu imekuwa nafuu, wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri kumzuia. Kwa kumalizia, tumefuzu AFCON ni mfululizo na sasa tunakwenda kushiriki tena kwa mara nyingine. Ni sahihi kusema kwamba timu yetu na kwa experience ambayo tumeipata kwa misimu hii karibu na wote tumefuzu mfululizo, sasa ni washindani rasmi wa kombe hili la mataifa ya Afrika. Ukishaingia kwenye tournament automatic wewe ni mshindani. Sidhani kama kuna timu ambayo inaingia kwenye tournament ikiwa inaenda kupumzika. Kinachotofautiana ni utekelezaji wa haya malengo ambayo yatakuonyesha kwamba nashindana. Yaani mimi nikifika kule kwenye AFCON, namna ambavyo sisi tutakuwa tunazungumza na wachezaji wetu ndio itaamua kama tunashindana ama hatushindani ujumbe. Wakati mwingine watu wanaenda kwa ajili ya kujenga timu, wengine wanaenda kwa ajili ya uzoefu, lakini sidhani kama mara nne inawezekana ni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza uzoefu. Nadhani tumeshafika kwenye sehemu ambayo tunapaswa kuanza kwa approach kufika walau kuanzia robo final na kuendelea, kwa sababu klabu zetu zimekuwa zikifika kwenye hatua za juu kuliko hiyo. Sasa wao sisi tuonekane kwamba kwenye club tunaweza kufanya vizuri kwenye national team. Hapana, wachezaji hao waliofuzu wamewatoa jini. Tumia ule mchezaji kutoka Borussia Dortmund, ule mchezaji kutoka PAOK na maeneo mengine. Nafikiri hakuna sababu ya sisi kuendelea kuogopa kwamba tunaenda kila siku kujifunza. Tunaanza kwenda kushindana na timu ya kushindana tunayo. Sasa upite uchambuzi umekuwa ni upande wa viungo vya wachezaji wetu. Ukitazama wachezaji hawa wa Stars ambao wamecheza misimu miwili nyuma AFCON kama sio mitatu, na wachezaji hawa wa Stars hii, tofauti wa viwango tumeongezeka, tumeshuka ama tuko pale pale? Kila nabii anakuja na zama zake. Nafikiri tuwaheshimu wale ambao walifanya hicho walichokifanya. Pia ni vibaya sana kufanya comparison kwa wachezaji wa national team, kwa sababu at the end of the day hatuhitaji debate ya nani alikuwa bora. Tunahitaji debate ya kufikia zile targets ambazo tumejiwekea. Leo ilikuwa ni qualify, tumefanikiwa qualify. Tuwapongeze waliofanya, wale walikwalify kwa wakati wao. Tuwapongeze pia, kwa sababu wasinge qualify pengine tungekuwa tuna outclass, lakini walikwalify na wamefanikiwa kutupeleka kwenye nafasi ambazo walitupeleka. Ni muhimu sana tuka appreciate kile ambacho wamekifanya kwa kipindi chao. Sawa, swali la mwisho kutoka na muda wetu. Wakati tunakuja kucheza mechi hii sasa leo, wewe kama Nazareth Upete, imani yako ilikuwa kwamba tutashinda, na nini ambacho kilikufanya wewe uamini kwamba tutashinda zidi ya wengine hawa ambao wametoka kumfunga Kongo juzi? Alhamdulillah, na kweli niliandika mpaka kwenye Instagram jana usiku, nikaandika hakuna wakati ninaoamini Stars kuliko wakati huu, kwa sababu tunao wachezaji wengi ambao wameshashinda nyakati ngumu. Captain Mbwana Ali Samata ameshinda dhidi ya Liverpool, amefunga goli dhidi ya Liverpool, amefunga goli dhidi ya Manchester City, ameshinda CAF Champions League akiwa na TP Englebert Mazembe. Hii isingekuwa mechi mpya. Wachezaji wetu wa timu za Simba na Yanga wameziamua mechi nyingi ngumu. Hata kuna watu wanataka kucheza CAF final ya Confederation, huwezi kusema ni mchezaji mchanga. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kuingia kinyonge ama kuingia uoga kwenye mchezo huu. All the reasons to qualify zilikuwepo, na maneno tumeitendea haki timu ya taifa ya Tanzania. Sawa, cha mwisho sasa Upete, ambacho labda mimi nitakuwa nimesahau kukuuliza wewe kama mchambuzi, kama mtangazaji, ambacho ungependa sasa kuambia watu wa mpira pamoja na mashabiki kwa ujumla? Mimi niwapongeze sana kwa sababu hata kujitokeza kwao ilikuwa ni kuwapa moyo wachezaji, na kwa mara ya kwanza leo nimeona Watanzania wakishangilia dakika nyingi zaidi uwanjani kuliko zile ambazo wanashout na kuzomea. Kuna muda walikuwa wanasimama wanapiga makofi, hata hakuna tukio lililoweza kuwanyanyua. So important ilikuwa ni kusonga, na tumefanikiwa kufuzu kama nchi. Ni muhimu tukawapongeza wachezaji wetu kama ambavyo tunawakosoa. Ni muhimu pia tukawapongeza makocha wetu kama ambavyo tunawakosoa. Tusianze kumnyoshia kidole mtu mmoja mmoja kwamba bila huyu, kama ambavyo tunawasema wakikosea, ndivyo ambavyo tunapaswa kuwapongeza wakipatia. Shukrani.